أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا ربي. لفرصة ينجينا لو تجالي الله سبحانه وتعالى كما بنزي يكي tuweze kukumbushana ndugu wapenzi. Mada yetu leo, haya si maradhi. Ni yapi hayo? Ni nini hiyo? Tutakazungumza habari ya nini? Maradhi kwanza tukumbuke ni neema. Ukiumwa na ukayakubali yale maradhi, ikiwa sio yale ulijitafutia mwenyewe, basi ujue ni neema na dhambi zako zinasamehewa. Lakini ukilalamika tena unakosa kila kitu. Kwa hivyo maradhi kiislamu ni neema, ikiwa sio yale uliojitafutia, mfano kupitia zina, ulevi, madrugs, sigara na mambo mengi. Halafu pia kuna yale maradhi ya nyoyo, amradhi al-qulub. Haya ni maradhi mabaya ambayo ni machafu sana na ya kuharibia mema yako. Mwenye kuumwa na akasubiri huwa haandikiwi dhambi mpaka apone, aondoke kwenye kitanda cha maradhi. Lakini haya tutakayoyazungumza leo si maradhi, japo sasa yameenea, watu wanayazungumza sana sana sana, wakubwa kwa wadogo. Ni yapi hayo? Dhiki si maradhi. Huzuni si maradhi. Kukata tamaa kwa rehma za Allah si maradhi. Hamu ya kupata jambo au kitu na mfano mwingi. Yote haya maradhi haya ambayo sito yaita ni maradhi, mambo tunayopitia kama hayo, mahuzuni na dhiki na wameyafasiri, wanayaita depression. Kukosa raha, kukosa saada, kukosa utulivu, kukosa hata kufikiria ya sawa, ukawawesa yote, umejinamia, unasikitika, unahuzunika, unalalamika, mpaka ukapeleka hospitali, huumwi na mkono, wala na mguu, wala na kichwa, wala na tumbo. Huna homa, huna mafua, huna malaria, huna kensa, huna maradhi yoyote hayo makubwa. Lakini ni mgonjwa, unapelekwa kwa hospitali maalumu, kwa madaktari maalumu, psychiatric, wenye kujua hali nafsia yako inasema nini na kuambia nini na kufanyia nini. Ukaambiwa huyu anapatikana na depression. Nini depression? Hakuna hilo neno depression kwenye Uislamu nafikiri mimi. Maana depression hailetwi ukiwa na furaha. Hiyo depression tunayoizungumza ambayo watu waenda wakapewa madawa makali makali, maana akaambiwa asipokula hizi dawa basi huyu sijui itakuwa vipi tena. Hayo maradhi yanaletwa kwa huzuni nyingi. Unahuzunishwa na nini? Lazima ukijue. Dhiki unazozipata nyingi kwa nini? Kwa hivyo kuna na yale maradhi ya kulub, nasema mahasad na uchoyo na ushirikina na dhulma, yale mengine dawa yake ni nini? Dawa yake ni Qur'ani na kukaa karibu ya Allah. Washifa lima fi sudur, Qur'ani alivyosifu Allah subhanahu wa ta'ala. Basi leo hebu tuzungumze maradhi ambayo yamekuwa sana yanazungumzwa na wengi wanayapitia, nayo ni hiyo depression. Lakini nini sababu yake? Ikiwa utasema umpata depression kwa dhiki nyingi za maisha na misukosuko mingi ya maisha, tujue hii huzuni ilitoka wapi, nini sababu yake, asasi ya wewe kupata huzuni na dhiki na kuwa unalia na huna raha, unajifungia, utakiona watu, utakizungumza na watu, kila mtu mbaya, kila mtu hasidi, kila mtu maarafuesh.
Ukipata milioni riali utapata depression? Upati. Utapata dhiki. Utapata maradhi, hata kichwa kikuumi tena. Hata kama kilikuwa cha uma kitapoa. Upewe nyumba, upewe gari, upewe mke bure, mume upewe watoto, Mwenyezi Mungu akubariki kwa watoto. Uwe na chakula kingi, supermarket nzima iko ndani ya nyumba yako, utapata depression? Basi kwa hivyo haya maradhi ya depression ni maradhi yanakuja kwa sababu zake. Na sana sababu kubwa ni kuwa mtu amepitia msiba na hataki kukubali kuwa aliyeondoka ameondoka, siku zake zimekwisha. O, fulani ndo kamuua, fulani ndo sababu. Akiharibikiwa biashara, akapata hasara, akafilisika, madepression yanakuja. Lakini ilipokuwa biashara ya boom, yaendelea, mamilioni yaingia, depression ilikuwa wapi? Ilikimbia wapi? Ilijificha wapi? Mtu amekuja ametukanwa, anapata dhiki, lakini anapata depression. Mwenyezi Mungu alikwambia itfa billati hiya ahsan, kwa yule anayekufanyia ubaya, lakini wewe ukakataa, humlipi mabaya, lakini ukayaweka moyoni. Yatoe, usimlipe mabaya, usimfanyie mema, lakini na wewe usiyaweke mazito yake kwako, yatakupa depression. Na hiyo depression tunayoizungumza ni yale maradhi unapelekwa kwa madaktari special, na dawa zake pia ni special, sio panadoli. Mwenye depression akila panadoli haitaifanyi kazi, wala sio mahala pake. Kwa hivyo anapewa madawa makali makali, yanamzoea na hawezi kuyaacha, umri wake wote yanaendelea na kula yale, halafu yanaleta maradhi mengine, figo kuharibika, moyo kupata athari, na vitu vingi ndani ya mwili. Mwenyezi Mungu atupe siha ya Rabbi. Kwa hivyo utapata depression ukitia haya mambo moyoni na akilini, maana umehuzunika, umepata shock, hujaolewa, miaka imekwisha, unapata depression. Lakini kuna mtu anafanyiwa harusi alafu akapata depression? La. Umeolewa, miaka imekwisha, hujapata mtoto, unapata depression. Aliyekuwa anapata watoto mwaka hata mwaka, japo hawawezi kuwalea wala hawalei, anapata depression kweli? Hapati depression. Basi nini inakuletea depression, ndugu mpenzi? Wewe ndiye unaijua, maana wewe ndiye unaipitia mambo yako. Mimi ya kwangu ni yangu, na yako ni yako, na ya yule ni ya yule. Hatubebi mzigo mmoja, kila mtu anabeba mzigo wake, maradhi hayo hayo, lakini kila mmoja anavyoyachukulia. Hata yale nakwambia maradhi ambayo ni ya thawabu, pia kila mmoja anavyoyachukulia. Wewe waweza kupata kansa na mwenzako akapata kansa, lakini kuyachukulia ni namna mbali. Hii kansa ikakutia depression kwa sababu huitaki, huikubali. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Wewe waweza ukafiwa na mwingine akafiwa, lakini wewe usikubali, ikakutia depression kwa sababu hutaki kukubali kuwa hii ni amri iko, kullu nafsin dha'ikatul maut. Hajasema Mwenyezi Mungu mimi nitawachukua wazee wazee wote kwanza mpaka nikishamaliza alafu niingilie wengine. Kila siku tunaona wadogo wanakwenda, wakubwa wamebaki. Wazima wanakwenda, wagonjwa wapo. Kwa hivyo we umefiwa na yule amefiwa, lakini kila mmoja anavyoichukulia. Mwingine akapata saada, akaendelea na maisha yake, anajua hii ndio haki, hii ndio njia ya duniani, kwa hivi. Wengine huenda, wengine wakabaki, wakaenda kwa time yao. Lakini aliyokuwa hajayakubali akaona amedhulumiwa, akaona sijui amesahauliwa, akapata depression. Kwa hivyo depression hailetwi na mambo mazuri mazuri ya kufurahisha. Pale unapopata jambo hulitaki au hujalipata unalolitaka, depression itakuja. Wewe ni dokta na wewe utajitibu. Hapana mwingine awezaye kukutibu, hapana mwenye dawa ya hayo maradhi, maana si maradhi, na wewe unajua si maradhi. Siku utakayoitumia akili yako vizuri ukafikiria, basi
Hutohitajia dokta kukutibu wala dawa special kupewa. Dhiki inaondoshwa kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nilichokipata ndio changu, nilichokikosa si changu. Nimeharibikiwa na biashara, nijiulize biashara nilikuwa naifanya kihalali. Mali ninayouza nimeileta kwa halali na ninauza kihalali. Na pia saa nyingine kuna mitihani tutapitia, Mwenyezi Mungu atatujaribu kwenye mali yetu, ya lazima tufikirie. Kwa hivyo ni kutumia akili tukaituliza vizuri tunapopitia jambo lolote kabla haijakuja hiyo depression. Depression ni shetani mkubwa. Maana huwa hutaki hata kuona mtu wala kusikia mtu. Telefoni utazizima, watu unawakimbia, unajifungia ndani. Ana nini yule ambaye ampata depression? Dawa unazo, Allah subhanahu wa ta'ala kakupa, lakini mwanadamu huzitumii tena hizo dawa. Dhiki na huzuni zikamtawala binadamu, akili ikawa haifikiri ila mabaya na mazito, na nafsi imejaa mazito, haina furaha, haicheki, haifurahi, haikubali kwa lolote lile. Ukashindwa mpaka kufanya ibadati zako kwa khushuu na raha, kwa sababu mimi na depression. Hebu tazama maua, ikiwa unayo garden au huna, nenda mahali asubuhi mapema, mahala pana bustani la maua. Tizama maua, huanza asubuhi ni dogo tu, bado halijafungua. Kile kibadi tunakiita kwa kizungu. Kile kijidogo kiwardi chatakafunguka, ushaanza kuiona rangi yake nyekundu, ni manjano, ni rangi gani, lakini hakijafungua. Ifikapo mchana likafunguka vizuri lile ua, liwe ni ua la aina yoyote. Lakini jioni halina tena uzuri na likaanguka, limekwisha na rangi ikabadilika. Basi ua hilo lingejua kuwa litakwisha jioni, litaanguka, litakosa uzuri wake, lisingelichanua mchana, lingebaki vile vile lilivyokuwa toke asubuhi, kijidogo hakijafunguka vizuri. Basi na mimi na wewe tukikaa na huzuni na masikitiko saa yote, hutopata furaha. Yatabaki ni masikitiko, ni masikitiko mpaka utaondoka na hujawahi kukusanya mengine mazuri. Labda ulifiwa ukakaa na msiba wako miaka na miezi na miaka, huna time tena ya kufanya ibada zako, alokwenda ashakwenda nazi na yake. We ukabaki saa yote unasikitika na kulia, ukapata madepression na akili tena ikawa haifikirii, haikubali. Mwenyezi Mungu kawasifu ulul albab, wenye kuzitumia akili zao, sio wenye akili. Sote akili tunazo, alokuwa hana akili ni mnyama tu, lakini binadamu kaumbwa kapewa na akili yake yote imejaa tamam, lakini unavyoitumia ndio vile tofauti baina yetu. Kawasifu ulul albab, wenye kuzitumia akili zao. Kwa hivyo maisha mwisho wake ni mtu kufa, sio kupitia mambo. Kuna njia ifuate ili depression iondoke. Allah anasema, anatufundisha mambo mengi kwenye kitabu chake. Anasema hadha sirati, hii njia yangu, ifateni. Wala tattabi khutuwati shaitani, wala msizifuate njia za shaitani, ziko nyingi. Leo wewe dunia jua kichwa chako, dunia unaipenda, dunia imejaa ndani ya nafsi, unafikiria dunia na akhira iliyoko karibu, unaisahau, una enjoy to the maximum. Alafu kidogo tu upatikane na maudhiko, umesahau yote. Dunia mata, dunia starehe, tafakhur, kujisifu, kujionyesha, mimi. Allah anakuambia hadha sirati, hii njia yangu, ifate. Ukifuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, depression haina nafasi kwako. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kufuata Allah subhanahu wa ta'ala na njia iliyonyoka, na kufanya yale atakayotupa saada kwenye akili zetu na nyoyo zetu.
Kila alilotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala tulifuate, na linalokuja tulikubali ikiwa latoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana si zito si baya. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, haikellif nafsi ya mja wake ila kwa yale anayoyaweza. Unayoyapitia yote unayaweza, yale mabaya mengine uliyatafuta mwenyewe ukafikiri utayaweza, lakini huyawezi wala hutayaweza. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala katukataza? Ni kwa sababu ni mazito kwetu, ni mabaya, na natija yake ni mbaya, ni ya kuumiza sana. Kwa hivyo lazima tujue maisha yetu tuyaendesha vipi, ili tuvute saada na furaha. Allah pia anasema, waman yattakillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumtaka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamfungulia njia. Wewe ukikaa karibu ya Mwenyezi Mungu, ikiwa mlango mmoja umefungika, kabla ya kufungika mwingine ushafunguliwa. Dirisha moja limefungika, kabla ya kufungika kabisa jingine lishafunguka. Hautakosa kitu, hautakosa raha, hautakosa chochote. Njia ni moja tu ya salama, lakini za balaa ziko nyingi, za sheitani ziko nyingi. Kuipenda dunia sana na anasa zake ndio inatupa depression, maana ukikosa balaa inaanza. Na ile kupata kile ambacho wewe hukupewa na Allah ukakitaka kwa nguvu, pia kile ni balaa inaanza. Maana utakwenda mbio masaa 24 hayakutoshi, unakimbilia na mimi niwe kama fulani, na mimi nipate kama fulani. Mbona wale wanaouma useme na mimi niumwe kama fulani? Wale waliokuwa maskini kuliko wewe, hana pa kulala, hawana chakula, mbona useme na mimi natamani niwe maskini kama wale? Lakini tunawatizama wa dunia wale wa juu juu, tunataka na sisi tuwe kama wale. Ukikosa utapata depression. Kuishikilia dhambi, iwe dhambi yoyote, useme hii ndogo, fulani afanya hivi, na fulani si wewe, na wewe si fulani. Unalofanya wewe hisabu yako, na analofanya mwingine hisabu yake. Kuishikilia dhambi ni kujipa ma depression na dhambi na uchafu na balaa nyingi. Kukaa na chuki za ugomvi. Umegombana na mtu, ni yeye kaanza, ni wewe umeanza, vipi imekuwa? Lakini ukashikilia zile chuki zikasa yote ziko, na kila mara unajikumbusha, hii inakuletea depression. Alafu utapata faida gani? Yule mwenzako labda hata hana habari, endelea na maisha yake, uko na raha tu. Na kukosa unavyotaka na mengi, ndio depression huja. Kwa hivyo depression si maradhi katika maradhi ambayo yanatupa thawabu. Nasema mimi ni ugue depression napate thawabu. Si maradhi ya kukupa thawabu haya. Una mengi na vingi vizuri binadamu, mbona umevisahau? Tuliza akili yako. Huzuni inaletwa kwa matamanio na dhambi. Matamanio ya vitu vya dunia zaidi, alafu na dhambi nyingi kuzifanya, ndio unapata akili inachafuka, moyo unachafuka, tena unapata depression. Ni wewe ndiye unaijiletea hayo maradhi ambayo sio maradhi, wala sio yote mtu wala sababu nyingine zikakuletea depression. Dawa ya mazito ni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala sana. Tumkumbuke, tumtaje dhikr. Tuangalie neema zilizotuzingira ni nyingi sana, hatuwezi hata kuzimaliza zote. We hapo hapo unapokaa, tutizama mazingira, neema hizo zote nani kakuwekea? Si Allah subhanahu wa ta'ala? Je, ukitembea mtaa mwingine? Je, ukienda mji mwingine? Basi tizama neema ulizonazo wewe, zilizokuzingira. Na ikiwa ni mazito unayopitia, ya kuwa umekosa chakula, umekosa nini, au ya kufiwa au ya kuharibikiwa, si wewe wa kwanza, lakini wengi wamepitia na bado wengi watapitia. Sisi yetu ni tu kukaa karibu ya Allah na kufuata amri zake. Amri za Allah si ngumu kwetu, lakini sisi nyoyo zetu ndio ngumu na akili zetu ndio ngumu. Hatutaki kuyakubali yale mazuri ya Allah, tunakwenda tafuta yale mabaya ya shetani na ya watu.
Halafu tena tukalia, tukalalamika, mi maisha yangu mabaya, mi sina raha, depression inipata, nipelekeni hospitali, uende ukapewe madrugs, madawa ya maisha yako, we unakula dawa na wala hujijui una nini. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulainishe nafsi zetu na akili zetu azifungue, tumfikirie yeye saa yote na neema alizotupa nyingi, na tuwe minashakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin.